Wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu nchini wanahimizwa kujiandikisha katika kozi za kiufundi katika taasisi na vyuo vya kiufundi badala ya kufuata kozi kama hizo katika vyuo vikuu. Wakati wa hafla ya kukabidhi ujenzi wa taasisi ya John Okwanyo ya elimu na mafunzo ya kiufundi huko Suna Magharibi, kaunti ya Migori, aliyekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi Philip Mwaba alisifu TVET kwa elimu bora wanazotoa. Mwabe pia alibainisha kuwa wafadhili wamehamisha msaada wao kutoka vyuo vikuu hadi vyuo vya TVET na vyuo vingine vya elimu ya juu. Donors have now cut funding university. They prefer now to fund directly TVET and colleges and technical colleges. And even for me as an employer in this area, I will tell you to get a plumber, to get an electrician, to get a welder is practically impossible at our plant. Courses which are offered in the TVET institutions are the technical courses which other universities may not offer. And many of our students and children who do not qualify to join the universities, they have the priority and the chances to join TVET institutions, and that's why we have many and more TVET institutions. Actually, in every county, the government is committed to increase TVET institutions.